tumbili. Ukajita tu nyani. Unachekeshi uya bambi. Eh? Unataka ngoma. Kuchekesha walevi pia narusha chupa. Eh? Uko kwa stage unaona chupa ya Jamie ndio inakuja ndio hiyo. Unaona kanyimwa juu ya jokes zako. Ni kweli? Hawezi kubali. Hawezi kubali umsabotage. Used to be given 1,000 shillings to gawane wase wa 10. Yes. Kama kwenye alingia hivi niliona ni kama mtu ametoka gerezani. Ni kwa sababu napenda kulala ndani unaona.